Na mtazamaji, kufuatia ukosefu wa usalama unaoshuhudiwa katika maeneo ya kaskazini mwa bonde la Ufa, wanafunzi wa chuo kikuu cha Kisii sasa wanatoa wito kwa serikali kutumia mbinu mbadala kuleta suluhu la kudumu. Wanafunzi hao wanasema kwamba baadhi yao wanaotoka maeneo yaliyoathirika wanahofia hatima ya familia zao, mauaji yakiendelea kila siku. Tushirikishe watu ambao labda ni wako na kuelewa kwa jamii vile mambo kama haya yanakuwa, kwa sababu lazima kabla tujaanza kutatua swala hili tujue chanzo ya ukosefu, ni kwa nini kuna hili jambo ambao unasema kuna bandits. Bandits ni watu ambao wamezaliwa maeneo yale, maeneo ya Samburu, maeneo ya Turkana, maeneo ya Pokot. Hivyo lazima tukae chini na wale watu tuzungumze na tupate suluhisho la kudumu. Serikali wakati wanaanza kupigana na bandits ili kuleta suluhisho katika maeneo hayo, hiyo haitaleta suluhisho la kudumu, bali suluhisho ambayo italeta suluhisho kwa muda mfupi sana, ambao baada ya wale wanajeshi kuondolewa maeneo hayo, vita itazidi kuendelea. Lakini wakati serikali itakapokaa chini na ipate njia mbadala ambayo ni njia bora zaidi ya kumaliza tatizo hili ambalo linawakumba watu wa North Rift, basi shida hili itatuondokea kabisa. Kenya sio kiwanda ama sio kisiwa kidogo, Kenya ni nchi. Hivyo basi serikali inafaa na mbinu mbadala, dawa mujarabu za kuweza kusuluhisha tatizo hili. Na hivyo basi tunasema kwamba tunawaita wale mashehe, maimamu, wale makasisi, wazee wa mitaa, ili kwamba tukaweze wakaweze kuketi chini, wakaweze kuangalia njia ya kuweza kusuluhisha tatizo hili.